This is RN Media Breaking News. 2022 KCSE New Grading System, University Entry Grade and the Results Release Date. Welcome to RN Media News. And remember to subscribe. Baraza la mitihani ya kitaifa nchini Kenya, almaarufu kama the Kenya National Examination Council, KNEC, ndilo linalowajibikia kwa kila kitu kinachohusiana na mitihani ya cheti cha elimu ya sekondari ya Kenya. Mitihani ya KCSE mwaka 2022 ilifanyika mwaka jana kati ya tarehe 2 mwezi wa Disemba mwaka 2022 hadi tarehe 23 mwezi ule wa Disemba, na matokeo bado hayajaweza kutolewa. Moja kwa moja andamana nami ni kueleze mani kufahamishe ile grading system jinsi ambavyo imeweza kufanywa, kisha alafu ni kufahamishe results release date. Kwanza kabisa tuanzie ile grading system almaarufu kama mfumo wa ukadiriaji wa KCSE. Mtazamaji, masomo ya KNEC ambayo ni subject zile za lazima ni pamoja na hisabati, yani mathematics, Kiingereza, English na Kiswahili. Na kwa upande wa pili kuna mtainiwa lazima afanye sayansi mbili anazozipenda au zote, ambazo ni biolojia, kemia na fikie, yani biology, chemistry and physics. Grading system ya mwaka huu 2022 ni kama ifuatavyo. Alama A plain inaanzia 12 points, A minor ni 11 points, B plus ni 10 points, B plain ni 9 points, B minor ni 8 points, C plus ni 7 points, C plain ni 6 points, C minor ni 5 points, D plus ni 4 points, D plain ni 3 points, D minor ni 2 points, E 1 point. Alama za juu zaidi kabisa ambazo mtainiwa anaweza kupata kwa kila somo ni pointi zile 12 ambazo utafsiriwa kama A plain wazi, ma A plain wazi, ma A plain. Na mtainiwa wa chini kabisa anaweza kupata alama katika somo ni pointi moja peke yake almaarufu kama E. Je, wewe ni mtainiwa, wewe ni mzazi, results zitaweza kutolewa lini? Ni lini ambapo matokeo hayo yataweza kutolewa? Kulingana na kalenda rasmi ya shule inaonyesha kuwa kusaishwa kwa mitihani ya KCSE ilianza mwaka huu tarehe 2 mwezi wa Januari mwaka 2023, na shughuli hiyo nzima, shughuli pevu, itaweza kutamatika tarehe 20 mwezi huu wa Januari mwaka 2023. Hivyo basi matokeo yanatarajiwa kutolewa mwishoni mwa mwezi huu. Kama wewe ni mwanafunzi, wewe ni mtainio uliyefanya mtihani wa KCSE mwaka jana, kuangangari kwa sababu utaweza kujua ulipata nini mwezi huu kabla ya Februari. Nitakuwa narejea hapa papa Iron Media ili nikufahamishe updates nyingi zaidi, lakini usisahau kusubscribe.